As a man, I fell in love. Kademu kanaitwa Shiko. Nikakapenda. Babangu akasikia rumors niko na kademu. Akaingia kwa nyumba. Mataga ni kesho. Mataga ni kesho. Mataga ni kesho. Hatuwezi changanya masomo na mapenzi. Ni mtu ashague. Jorogo uko na girlfriend. Iko nani huyo? Shiko. Mapenzi ama masomo? Nikasema baba masomo. Wajiko anaishi wapi? Baba, Wanjiko baba yake ni chomelea. Chomelea karai. Masomo ama mapenzi? Baba babake yako na kazi nyingine gani? Ni fundi wa mbao. Masomo ama mapenzi? Nikapigo nikaambia niachane na yeye. Nikawachana na yeye. After some time nikapata kaingine. Very beautiful lady, Veronica. Babangu akasikia rumors tena. Mazishi ni kesho. Masomo ama mapenzi? Nikasema baba masomo. Huyu Veronica ni nani? Sasa nimekanyanga kichwa chini hivi. Masomo mapenzi? Veronica ni nani? Baba, Veronica ndio anajenga hizi flat. Babake ni lawyer, mamake ni daktari. Babake ako na basi tatu za Mombasa, ako na trailer tatu za kwenda Zambia. Sam, love is bride, amka. Is it true that Luoti tunangukanga mtihani kweli? We don't fail exams. And even if we fail, our father, Baba ya Mjaluo, kama umeanguka mtihani